Sasa shemeji, hebu shemeji, utanisamehe kwa usafiri wangu. Sawa. Nataka nikufanyie leo surprise. Nikufikishe wapi nyumbani? Ni kweli umeteuliwa nataka umuoe dada lakini utamtunza? Bwana shemeji, yani kwa hilo, Elon kwa, yani nikuondoe shaka. Sasa shemeji tulia. Hebu shemeji. Nikufanyie surprise. Sawa, sawa. Bwana shemeji mwendo. Nataka niua. Unasumbua nini wewe? Simesema nikufanyie surprise yao? Hapana. Kwa kweli bwana shemeji. Kwali. Sasa tu hapo sijamchukua dada yako. Hapa ndio umenipeleka blaza. Kwali, kwa kweli blaza tukifika itakuwaje blaza? Sasa blaza mimi naomba tu nikuache na tololi lako. Mimi naomba uniache blaza. Blaza ulitaka uniue blaza. Hata kama ni ushemeji wenyewe kwali blaza. Blaza wewe nenda hivyo mimi vitakutana. Blaza. Wewe sio shemeji yangu.